naomba tukae kwa moja. Kwenda mwisho wa mambo huwa ndio wakati mwingine unakuta nguvu inapungua, shauku inapungua, kujitoa kunapungua. Wakati kwa msingi wa kibiblia tunapokwenda mwisho ndio tunapaswa kuongeza nguvu. Amen. Wakimbiaji ambao wanakimbia riadha wanajua nafasi ya mwisho na umuhimu kiasi gani. Amen. Kwa na sisi lazima tuwe na ujuzi huo kwamba nafasi ya kumalizia maombi haya ni ya muhimu sana sana kuliko tunavyodhani. Tusiachilie katikati. Tusiachilie nusu. Tunatarajia kuendelea juma lijalo na tunamaliza kwenye lile juma la mwisho wa mwezi. Na ninaamini sio tu tutapata majibu, lakini mpaka tutashindwa kuelezea jinsi ambavyo Mungu amewatembelea watu na kukutana nao. Amen. Kwa hiyo nataka nitoe wito maalum sana kwa waombaji wote tulioko hapa Zanzibar, kwa waombaji wote walio mbali na Zanzibar. Nitoe wito maalum kwao ya kwamba tunapaswa kuongeza bidii zaidi. Tunapaswa kuongeza nguvu zaidi. Amen. Tunapaswa kuongeza hata masaa ya maombi. Amen. Kwa sababu ndio tunakwenda katika kuhitimisha. Biblia inasema anaezimia siku ya taabu. Yaani unapokuwa unachoka katika kumalizia, Biblia inasema wewe nguvu zako ni chache. Na sisi si kwa sababu tuna nguvu, lakini kwa sababu tunawezeshwa. Tunaye Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Anatutia nguvu. Anatusaidia. Anatuwezesha kuomba vile ambavyo inatupasa kuomba. Ninaamini hata tunaposema tumefikia mwisho wa maombi hapa, sio kwamba watu wamechoka. Sio kwamba watu hawezi kuendelea. Ni kwa sababu tuna ratiba. Lakini unaweza kutumia nafasi nzuri zaidi ukiwa nyumbani kwako, chumbani kwako, sehemu yako ya maombi, ukaendelea kusema Bwana lazima nipate raha. Amen. Na tunaposema kupata raha, pamoja na kwamba tulikuwa tunalenga kuhusiana masuala ya ndoa, lakini hata hao wana ndoa wakiingia katika ndoa, kama Mungu asipoyabariki maisha yao, hata kama watakuwa na upendo wa kama kumbi kumbi, lakini wasipokuwa na kitu, raha itatoka wapi? Kwa hiyo pamoja na kutaka watu waingie katika ndoa, tunataka pia wabarikiwe. Amen. Wawe na pesa. Amen. Wawe na mabiashara. Amen. Wawe na mali. Amen. Waje kujenga machumba. Amen. Lakini tu wasio wa binafsi, kwa sababu shida ya sisi tulio katika bara hili linaloitwa Afrika, bara ambalo lina watu wenye nguvu sana, huwa wakishaanza kutodomeka, wakishaanza kunawili, wakishaanza kupendeza, wakishaanza kufanikiwa, huwa wanasahau misingi. Na ndio maana takatoka wewe unaweza kujiuliza, huyu mtu alikuwa mhubiri mzuri, mbona alipoanza kufanikiwa hatuoni zile cheche? Unaweza kujiuliza kwa sababu huyu mtu mbona alikuwa mwimbaji mzuri wa nyimbo za injili, mbona alipoanza kufanikiwa hatuoni? Kwa sababu kinatokea kile cha yule anaitwa Yeshuruni, kwamba mtu amewanda, amefanikiwa, pia anasema anapiga teki. Anajisahau msingi wake wa zile baraka. Usijisahau kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo katika Mithali 24 mstari ule wa 10 anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Usiruhusu kuzimia. Usiruhusu kuacha. Piga maombi kisawa sawa. Umesinzia, umestuka, piga maombi. Umelala, umeamka, endeleza maombi. Umekuja kanisani, tumemaliza au tunaanza, wewe ni maombi. Na baada ya maombi haya tunatangaza kauli mbiu sasa nyingine ambayo utakuja kuisikia, sihitaji leo. Kauli mbiu ambayo itakuwa inaambatana na kupokea tu. Amen. Nitakupatia zile kanuni, nitakupatia ile misemo ambayo utakuwa unaitumia mahali popote utakapoingia, mahali popote utakapokuwa, nitakupatia. Kwa maana ndo maneno tutakuwa tunazungumza. Ukiingia nyumbani kwako, ukiingia kazini kwako, ukiwa kwenye basi, ukiwa njiani, nitakupatia misemo, nitakupatia misamiati
ambayo haitaacha maisha yako ya kama yalivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mhubiri anatufundisha mtu wa hekima sana. Katika sura ile ya 7 mstari wa 8 anasema hivi: heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Anasema mwisho wa mambo tunayoyaanzisha unapaswa kuwa bora zaidi kuliko hata tulivyoanza. Maana yake nini? Kama mtu alianza biashara katika mwanzo mdogo, unatarajia kuna ukuaji. Unatarajia kuna uboreshaji. Hali kadhalika sisi watu wa kiroho tunaanza na mwanzo mdogo. Tunaanza na washirika wachache. Tunaanza na waumini wachache. Tunaanza na viongozi wachache. Lakini matarajio yetu ya kwamba kadri tunavyozidi kwenda, tunazidi kuongezeka. Hali kadhalika kwenye biashara, unaanza na wateja wawili watatu kwa siku. Usikate tamaa. Usifunge biashara. Usiache biashara. Na kusema nilikuwa nafikiri kwamba siku ya kwanza tu nikiweka yale maandazi, nikiweka vile vitumbua, nikiweka yale miogo, nikiweka yale madira, nikiweka zile nguo, basi wateja watakuja watafikiri wamesukumwa kutoka katika chumba fulani. Haitakuwa hivyo. Lakini Mungu atatengeneza wateja wa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baada ya miezi sita tunazungumza kitu kingine. Baada ya mwaka tunazungumza kitu kingine. Hivyo ndivyo itakavyotokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwisho wako utakuwa unaheri zaidi kuliko mwanzo wako. Mwisho wako utakuwa bora zaidi kuliko mwanzo wako. Mwisho wako utakuwa maana zaidi kuliko mwanzo wako. Mwisho wako utakuwa kupendeza zaidi kuliko mwanzo wako. Ndio maana Biblia inasema, Yakobo anatuambia, "Hebu angalieni mwisho wa Ayubu." Mwambie jina lako angalia mwisho wa Ayubu. Alafu mwambie mtu mwingine, "Subiri uje kuona mwisho wangu." Sitaishia vile ambavyo mtu mbaya anawaza. Unajua kuna watu wanakuanzia mabaya. Tutamuona mwisho wake. Mwambie utauona mwisho mwema. Amen. Ishaanza kupa misamiati tayari ya kuanza kuitumia. Amen. Nasema mtu akwambia tutakuona, mwambie utauona mwisho mwema. Amen. Utauona mwisho mzuri. Amen. Utauona mwisho wa baraka. Mwambie kila utakapokutana na mimi itakuwa ni kama siku ya harusi. Utakutana na mimi nikiwa nimevaa nguo mpya. Utakutana na mimi nikiwa nimependeza zaidi. Utakutana na mimi nitakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo kama unakasirika, unaweza kuzimia ukiwa barabarani. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Na kumbuka mtu mmoja alikuwa mgonjwa. Sasa watu marafiki zake fulani alikuwa hawajamuona muda mrefu. Na huyo mtu alikuwa mgonjwa kwa muda. Na marafiki zake walipokutana naye, yeye mwenyewe ana ile hofu ya kwamba yeye ni mgonjwa na ameumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama alikuwa kama vile anajistukia stukia labda watu hao nikutana nao tena pia nimekonda sio na nini. Sasa alipokutana na rafiki zake, wale rafiki zake wakasema, "Wow! Amen. Yaani jinsi ulivyopendeza. Jinsi ulivyong'aa." Hata alipokuwa anajitahidi kuambia kwamba yeye alikuwa mgonjwa, jamaa hataikusikia. Jamaa hataikumuelewa. Bwana asifiwe. Nasema itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Amen. Nasema itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Amen. Hata kama walisikia uliwahi kuumwa, na katika mawazo na fikira zao wanawaza tukutana na dada yetu, tukutana na mama yetu, tukutana na kaka yetu, tukutana na ndugu yetu, labda tutakutana akiwa dhaifu mnyonge. Hawatakutana wao akiwa dhaifu mnyonge kwa jina la Yesu. Mungu ataitunza afya yako. Mungu atautunza utukufu wa usoni mwako. Mungu atautunza uzuri wako kwa jina la Yesu. Hata kuacha uonekane kama ni kituko, kwa sababu mwisho wako ni mwisho mwema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo natoa wito kwa mfuatiliaji wa maombi haya na waombezi wa maombi haya katika juma tunalokwenda juma lijalo. Amen. Ambao tutaanza ile siku ya tarehe 21, 22 na 23. Ongeza nguvu ya maombi zaidi. Amen. Na baada ya juma hilo tunakuja kwenye ile juma kuanzia tarehe 28, 29 na 30 pale ndio mwezi tutakuwa umeishia hapo pa. Na jinsi Mungu alivyotupa hekima, yani siku tunamaliza maombi na mwezi unafanya nini? Yaani tunaingia katika mwezi mzima kwenye mwezi ujao wa 10. Sisi ni sherehe. Ukinikaribisha umeenda na keki kidogo. Umeenda na kitu fulani kizuri kidogo. Mbona mtumishi Mungu, hii keki inasema juu ya keki nyingi zinazokuja. Hii keki inazungumza juu ya ile keki ya siku ile. Umepita mtaani mpata ka keki fulani, unamlea mtu kazawadi. Sio unasubiri birthday yake. Kakeki kazuri kamekaa kwenye container, unampelekea mtumishi wa Mungu, "Nimekuletea." Oh, umenikumbuka, Mungu akubariki. Alafu anambia, "Mbona mapema mapema? Naziona kama 100 zinazokuja kwa ajili ya siku ile." Bwana asifiwe. Amen.
Unaambia naiona ngazi zilivyopangwa zile keki nyeupe za utukufu kwa ajili ya siku ile ambayo naisubiri kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa hivyo. Nasema itakuwa hivyo. Na Mungu alithibitisha neno lake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tutakutana katika maombi haya.